their food. Bread, it's apart from bread, is the word of God. Is what? After home fellowship, they ate. They did what? With the gladness of the heart. Kuna mtu anaweza kukaribisha kukula kwake, lakini unakula, unakula na tension. Unakula na nini? Umeikwambia unakula na tension. Mtu ana unajua ndugu umeikaribishwa mahali mtu anakula. Hiyo familia ni wewe una intimidate. Wanajua unajipanga vizuri. Kwa hiyo umezoea kukula haraka haraka. Yaani ukula ugali kubwa, si ni kweli? Sasa hawa wanamaliza haraka na wewe hujamaliza mwana. Utaendelea kwa wenyewe. That's why I love my freedom. Umeiona kwa wenyewe. Dakika mbili wamemaliza na hoja shiba. Wao kumbe walianza na mandazi, wakaanza na chai, wewe umekuja mgeni. Ugali iko hapo hivyo unauliza. Unaendelea? Unaendelea watu wote wamemaliza wamekuondokea. Ni wewe peke yako ndio unaongeza kwa sahani. Hai. Unajifanya umfanye. Chai na unazunguka kwa kitanda kama robot the whole night. Ama inaendaje? Umeiona? Lakini ukienda kwa walevi, tena wanakuencourage. Kula bwana, kula. Kwanza ni hata walevi they are sometimes they are very sindio ndio. Si umekuwa. Tena walevi ni very generous. Nyama wawekai kwa sahani, wanaweka kwa mbao. Is it true? Wakora wa Pentecost. Wakora. Our brothers from Muslim communities unaona vile wanakulaga na wanaona wanaenda kacho hivi. Kuru kuru kuru. Na anatoka hapo. Na anaingisha kwa birao. Ali unajifanya tabika. Anakula vibaya. Wakati na kina nani wako na typhoid na marasma nyingi? No, I'm just being honest. Wangapi wako na typhoid na marasma? Eh? Wewe wale mnaendaga hata hapo hospitali hapa juu, enda watafute wapate kama wako na hiyo marasma, mamalia. Ati yako na typhoid sio na ara na tabika ni. Wenye wanara na wanatapika zini yao, wenye wanakulaga na kaugali ndani. Na vichiko ati na uma, ati unakula na uchui, unajimwagia supu. Unajipanguza na towel. And ate their food with what? I say with what? Gladness of the heart. That they were going house to house. Number 47 inasema, and praising God. Having favor with all people, and the Lord added the church. And the reason God is not adding the church, particularly the church, the growth of the church in Africa, by the way, they say instead of going high, it's going down. The percentage in Africa, growth of the Christianity, we are not talking about the, but Christianity in Africa is not going up anymore. Stuck. Look at it, people. Nikiada na mzee Jeremia Ndubi, who are the pioneers of this city, Nakuru. Miaka zini babangu, unakumbuka lunch hours. Mulikuwa mnapataka space mahali watu wanaweza kaa lunch hour. See, people were full in lunch hours places, Nakuru hii. Ukiingia Odeon cinema, ukiingia Hero cinema, ukiingia Town Hall, si kulikuwa na Yesu alikuja akawa rap jamaa alifanya. Because of laziness. Tell your neighbor food. Mwanadamu alikosana na Mungu kwa sababu ya chakula. Alisema nimewatengenezea the garden. Can you imagine the problem we have today, Reremoi? Never began because we abused God. It never began because there was fornication. It never began because there was stealing. Somebody stole God's money. It began by them a food. Food. It began by food. And listen to this. And the God said to men. Can you imagine? Food, it was created on the third day. Which is there? After the light. After God separated the water and the earth. And the light and the sun and the stars. The next was food. What? So God had an agenda for food. He knew that this is what I'm giving you. Because food has corrupted. People have entered covenant. People have entered into evil covenant because of food. Because of what? You are in fact. That's why Daniel said, Daniel chapter
1 verse 8, he says, I, Daniel, that I have made a decision. He made a choice. He made a choice. He said he purposed in his heart. He purposed where? In his heart. You can't die. My Gladys, you can't die. You can't die. Fasting a few days. Ebu imagine wakati wako umemalizaga fasting ukimalizaga alian umekula, tell me unasikiaga aje? One slice of bread ama kaugali kidogo hivi tumbe mfani bako unaanza kujiuliza eh akili gendelea Mungu naambia kulipisha siku tatu sasa hivi unaanza siku and kwanza nikwambia the hardest time to begin prayer first day, tell your neighbor first day. Hapo ndio sadaka anafanya mazoezi. Maana umekula ugali kutoka mwaka mzima. Ako hapa yule. Saa 2 na nusu unasikia kama unaenda kama you feel like a god. Bako nasema, sasa nimeamua naona waje nikate hiyo fasting nitaendelea next week. That's when you have some demonic, satanic people who are buying you lunch everywhere when you are prayer fasting. After prayer fasting, let me tell you, let the devil not divert your vision. I say, let the devil not divert your spiritual map. God shall give you the operation and that operation shall be successful. I say, God shall give you the operation and the operation shall be successful. Yes. Yes. Food. Tell your neighbor food. I say, mommy, when I go food, I please say my food. Listen to this. Genesis chapter number 1 verse number 11. It was mentioned food. Genesis chapter number 1 verse number 29. Verse number 29. And that. Genesis chapter number 1 verse number 30. And this is where God himself was saying that this kind of food, he said, God said, I have given you every herb that is yield the seed which is on the face of the earth, and every tree whose fruit yields seed, you shall be your food. Shall be what? Your food. So when God, you want to understand him kidogo already more, ukimwambia God, let me fast and pray. Fast and do what? Pray. Fast and pray. Fast and pray. Listen to this. And God was saying in Genesis chapter number 3:24, start verse 22, Mungu mwenyewe ndiye anasema, and now man has started to be like us. And Lord says, behold, man has become like one of us to know good and evil. To know what? I say good and what? After he had eaten the fruit, which was the food, which was what? After he had eaten, the Bible says, and man started behaving like God. Immediately, the original plan of God was that man may not be having an access to evil. So food can give somebody an access to evil. Access what? Evil. People have sold their birthright. Women have sold their birthright on the plate of food. Taken for dinner, taken for lunch, taken for a holiday. There's a man who was in our village. This guy, during the year YK92, was very rich. He was working with money. Big money in briefcases. He could buy a socks for 3,000. Where? Not. Underwear 5,000. So, and the guy was handsome. Tell your neighbor was handsome. Please talk to him. Handsome. The guy, first time the sister is flown from the village, Kisumu, from Kisumu, flown to Mombasa for a holiday. For what? Wazamu tuwa kuambia, unajua vile wanaume wanakuwaga na tabia mbaya mbaya. Naenda kwa hoteli naambia, unakula, wewe kula chochote, kula chochote, kula chochote. Hakuna mwanamke anaambia mwanaume kula chochote. Wanawake they are very stingy. Is there a woman who tells a man kula chochote? Hai? Kuna mwanamke dunia ni Gladys, anaambia mwanaume kula chochote. Si wanaume ndio wanachukua baka ndio. Kula shida. Kula shida. Tena hata pesa ni ya kuiba. Ukiona mwanaume amebeba machine gani anasimama kwa wewe unafikiria hii machine gani simebebwa hapa kwa bank hapa Barclays hapa NIC bank KCB. Wale wanaume wawili wamesimama hapa hivi na machine gani. Unafikiria ndovu itoke game ikuje waipige? Me, I'm just asking a good question. Wanangoja ndovu kutoka game?
ama tumbili kutoka gemu ikuje. Kuna wanaume ambao wameahidi mdada ndakununulia ndege na anajua pesa hakuna, hana kazi, na kazi kuna pesa, lakini ziko anazionaga kwa picha. So hao wengine wanasimamaga hapa kwa ajili ya kudiri na wale wanakuja, ama na wale wakichukuaga wanafanyia nini? Sema they buy food. They buy what? That's why you find thieves. Why is robbers are very generous. Kwa ba, funga yo mlango. Anybody you see excessively, in especially in the distraction mode, that is an evil man. The what he has acquired, because what you have acquired by your sweat, by your what? I said by what? By your sweat. And that's why God was cursing. Moses, if we go back to verse 17, and when was cursing the ground for man, I say God was cursing what? He cursed. This is what God said. Then to Adam, God said, because you have hated the voice of your wife and you have eaten. Tell your neighbor, because you have eaten. I said, because you have eaten. Unaenda kijijini, watu wamekuwa ng'ombe, wanaifanyia vituko, wanaifanyia pruku, wengine wanarara nayo usiku. You eat it. When you are tempted on the highest, tempted on what? Chakula kinapikwa and you are much aware of the moy. Can't satisfy food and you say you are going to eat the food. Which is, and God was speaking to Adam and said, because you have heeded the voice of your wife. The voice of what? Because the wives are the one who cooks. They do what? Si wanawake ndio wanapika. Unaenda kwa kinyangalega kule Captain Mama Ronda huko chini, kinapika, kinakalia chapati kwa quick. Ako kwa chapati. Hiyo ndio anasukua nayo. Kwa quick quack. Alafu you are crying about your husband. Pray fast. Say God. Because every woman, every what? Chakula hii. Si mwanaume alipea mwanamke chakula. Nani alipea mwanamume chakula? I say, nani alipeana chakula? Mwanamke. Alipopea. Ndio Mungu akamwambia, because you have heeded your wife's voice. You did not. A man cannot even listen to God's voice because of food. Because of what? I said, because of what? Instruction was not given to the wife, it was given to all. And God was powerful. I think God at some level, you know, may classify him, but God was very strong and powerful. Powerful. You know, from my village, sometimes elders, wazee sana kama kina Ndubi, they have funny antics. When they pass through their daughter-in-laws or their wives, wanapitaga hivi, unakitu kwa hii nyumba. Then they, badala waende kwa mtu direct, wamuulize umepika, kuna ki? Mtu wanapitaga ni kama akuoni, sidi kweli? Sidi wamalia? Mwana umu wanapitaga ni kama akuonagi, anaona kama ni sanamu. So, and God said, because you have heeded the voice of your wife. The voice of what? Tell your neighbor, food. Women have lured men, not because they have lured them through food. Through what? Food. Wanana Mombasa huko ama kwa Tanzania hapa, mwanamke anakupikia biriani. Inaitwa biriani ama biriani? Biriani. Biriani. Na wewe hapo umepika mukimo na mchere na viazi ndani ya ndondori, and you expect you compete with them. Moja amepika tu. Yeye amepika vizuri, amefika ameweka vinzari kwa vitu tight. Ameweka hivi. Wewe umeweka viazi mbili ya ndondori na ndani na mchere iko white, naangalia hivi kama sanamu. Kwai. Anakuambia nakuja niko fasting. Kumbe ameenda kwa Mama Fatuma. Anakula mpaka na mabungu. Amalia, unapikia watu ugali ya brown na cabbage ya white. Seriously speaking, are you a witch? Is it a concussion? Is it a drug? Ugali ya white, yani ugali ya brown, ugali ya nini? Now you are not under diabetic or blood pressure. Hey, and that man is what? You have been under karatina kubiri. Mama wa pastor moja anatekea chai. Anasema, mtumishi wa Mungu, wewe ni adui wa askari. Nikamuliza ni nini? When do I have a battle with this? Nikamwangalia, you know, I was new. It's a long time ago, 2003.
I don't know. What are you talking about? Are you then ako serious? Are you ready to do it? Nikamuliza ni nini unaniambia? Juicy. Tumeenda prayer center hapo juu kwa Apostle Kimani. Then you find another lady anauza chumvi. Hii chumvi inamaliza magonjwa, inafanya nini? Inafanya nini? Ukikunywa asubuhi unaweka kwa kishiko ya nyuma. Yaani unafanya opposite. Yaani unaona hii dunia iko na vitu I say. Tell you about food. Yaani badala kichiko iko hivi right at uchota hivi at unachukua hapa mahali unaandoi. So see, this is antichrist. So unachukua na kichiko ya nyuma unaweka kwa maji unakoroga unakunywa. So unaenda kwa choo mara 28. Why do I go to the toilet every now and again? Even when I have nothing. Why what am I going to do to the toilet? Tell you about food. Mwambie mwenzako chakula. Eh? Wakisiwa kuna dawa inaitwa kababa. Kababa is a dangerous. Tell you about kababa. It's a very dangerous concoction. Wacha wakikuyu wale wanakalia chapati. Wakikuyu sasa. Maana wakikuyu wanakalia chapati wakisiwa kuna kababa. Kababa is a demonic concoction. Mwanaume anapikiwa chakula anakula kwake. Anasema, "Unajua mamangu ni mchawi." Anaanza kutukana mama yake immediately. Akiwasikia anaingia chini ya kitanda. Kwap. Anakaa pusi. Nimesema uongo wa mama Lilian? Thank you mama. Asante. I have some supporters. So, wakikuyu ndio hawezi kubali wanakaliaga chapati wakiwa kwa periods. And they are serious. Mwanaume anakula chapati, anaenda kulea watoto wa mtu, wanamtoshanaga wako juu mara mbili tu excess wako hivi na na yeye ni mfupi design. Wanamwangalia kutoka juu anambia, "Hey, hala nageuka so. Hey, shot, shot, shot. Joker." Hey, mtu anachukua wallet anakugawia fare yako. Hey, nobody will touch my wallet too. Tell your neighbor food. Mwambie mwenzako food. Hii pombe ilikuwa inakunywa hapa ade. Pombe hapa. Wamama wanachukua nguo zao za ndani wanaweka kwa pombe. Hata huko walikuwa wanafanya hiyo vitu. Wanaweka na wanakoroga. Mwanaume atokagi anafanya kazi mbaya kumu. Anabeba pesa yake yote anakwenda kunywa kumi kumi. Na it is killing him but he's drinking. Is that a human being? Is it a human being? When you want to get somebody, Mama Gladys, you get him through food. Through what? I don't know about food. The Bible says, because you have heeded the voice of what? What Adam walikuwa kama mtu zuzu namna gani? Ama ni hivyo ni ukweli. Wajua wanaume ni very innocent. Wanakaa kwa wako mezani, wako kwa TV. Krakakakakaka na remote. Akiwekewa hata sumu. Ya kama zuzu. Pe maji dukunywe. So Adam walikuwa hiyo. Aliletewa. And the Bible says, and the wife gave to husband. Who is Adam? Eat this. The man could not even ask, "Mama, the source of this one. Mbona this one you are so particular. Hii ingine ujawai nipea. Hii mbona umenipatia." Sasa ngine naambia bibi yangu naambia, "Mami, unajua mimi sikulikuli kwa kila mtu ovyo ovyo. Unajua mimi ni kule nimezaliwa, tulizaliwa in what we call suspecting, suspicious, conscientious community." Bwana leo unafanya mazoezi kunisafu. Mimi nikaenda kwa kwanza rubani unao mtu akafanya mazoezi kunisafu. Ashika hivi. Napeanaga dirabu kula. Ukianza kuruka kichwa nitakusaidia baadaye. Tell your neighbor. And God had said, "You shall not eat of it." You shall not what? What you are looking for, what you are crying for, what you are appetized for. What you, this food, this food. You have a spiritual attack, my friend. You have a spiritual demon can come and even deny you to eat some food. Kuna watu wakulangi chakula zingine. Unaambiwa ati ukikula unafura hii. Unaona hivi. Unaona sio unafanya hivi. Kenya akizaliwa alikuwa ni samaki mwema ni omena. Because omena no omena alikuwa very very healthy. Sijui ni mayai ati amekula mayai amejikuna. Nikauliza, "How comes? Mimi sijawahi jikuna since I was born. These are no spirit for my now because nimepigana angalau apate mayai nilikuwa naiona kwa kama ninaiona kwa mbali upatikane karibu na kuku inataka mayai my friend unapigwa collectively ama kama
ijapikwa kwa familia kwenu. Si baba yenu. Mama yako anapika mayai mbili, anachukua anaweka chini ya sukuma, anafunika na nini kweli? Parents wa zamani walikuwa na demon around their lives. Si ni kweli? Lakini mwenye aliona mama yake alifanya hivyo, mama yake mama yake alifanya hivyo. Anachukua mayai, akishatengenezea baba anaweka chini, anafunika hapa juu mnakaa mko iko, lakini hamko iko, you are in iko. Ndio naona wakisi wako na tabia mbaya, wanaambia mama akijafika kama Magladys, atikulingana na culture, mama kama Gladys asikule mayai. Asikule kuku. Lakini mzendubi anakula kama mwanga. How? You are both of you are old. Why you eat eggs and your wife does not eat eggs? Si ni kweli kuna hiyo culture mama Gladys? Wale utuambia zamani wewe unaishi hapa town na Nakuru ulienda nyumbani lini hata? Wewe ni refugee. Ulikuwa nyumbani nini? Eh? Wakikuyu yani wabaluya mama apatikana amekula sijui firigisi ama ni mgongo. Anahama na vyombo vyote na vitu vyote. Alafu kuna ile ujanja baba ili ya ni ya gisi pia. Ile inasema ukikula kuna ile ukikula utazaa ukiumia. Ni firigisi ama ni maini ama ni kuku? Ni maini. Ni gani baba nisaidie tu baba? Ni gani? Ati unakuwa scared ukikula mgongo na maini. Yaani chakula kitamu mahali nyama iko. Hao wazee wa Kinandubi walipokuwa na draft constitution ya Wakisii wakajitaza. Na hiyo ni uongo. I give you power, you eat it and no pain in Jesus. Because walijua hivi tusichana tutoko tudogo tumeolewa juzi tukipika tunaanza kukula mgongo. Na unajua mgongo ni nusu ya kuku, ama? So wanasema kisi ukikula mgongo ukienda kuzaa utavunjika mgongo utaumia. Is a lie, Sindu. I am here as a prophet for that community. I liberate them in Jesus name. I say I liberate them in Jesus name. Food. Watu wameuanaga kwa sababu ya chakula, si kweli? Watu wameuana kwa sababu ya food. Watu wameuana kwa sababu baba anakuja anauliza na ile. Kuna wazee wanahesabu nyama pieces, anahesabu akienda kazini 1, 2, 3, 4, 5. Hii inakuliwa hapa. Lunch mjipange. Kwa nini zikuliwe lunch? Sioni tukue ikuo. Kwa sababu lunch. And the Bible says, you shall not eat of it. You shall not do what? Of it. Cast is the ground. Because of food, a man made the ground to be cursed. And I pray every ground that is under a curse, that is not producing your productivity, God shall give you grace after this prayer and fasting. That ground shall listen to your voice. It shall never vomit you. It shall produce for you. I say it shall produce for you. Every ground that looks barren, God shall give you grace. That ground shall yield the voice of God. Was cast was what? Because of what? Wali tukanaga Mungu kweli? They never abused God. Ililaniwa kwa sababu ya sema kwa sababu ya chakula. Sema kwa sababu ya chakula. That's why unaona hata church hapa hata wote kila mahali kanisa yote ukienda ukitangazia watu next week tutakuwa na chakula. Nani atatupatia nyama kilo 5? Kilo 5, nyama kilo 5. Ujue ni zaidi ya dhao. Useme, okay, nani atatupatia 1,000? Kila mtu anaweka mkono wake kwa mfuko. Anatulia. But when you mention food, everybody can give. Can do what? Am I right? Umeiona hivyo? Mtu anasema mimi nitaweza kununua mafuta lita 25. Lakini ukimwambia, unaweza tupatia 2,500? Wewe ndio faith unakuwa kwa in charge ya catering kwa hii church. Siku na watu ukiambia kwamba leta hiyo 2,000, 3,000 tuende tununue hiyo. Sema pana, wacha niende nileta mwenyewe physically. You wonder. That's why mimi nilijitoaga roho safi. Mimi siendagi soko, mimi siendagi supermarket ya kwenda kufanya jina nunua nini. I'm not a lesser man, I'm a man. Uliza bibi yangu tangu tuane. Hata mimi sijaienda ati naenda mimi naenda ndio nunua chumvi.
nipata pasa moja na muuliza, please brother, si upeane hii pesa. Nilikuwa ukwa peke yangu, nilikuwa naenda kuchinunulia managu yangu, naanza kutengeneza vile nilikuwa naona mamangu anatengeneza. Sasa tena niendeleza hii. Elio leba food. Mwambie mwenzako food. Ujaona hata kwa hotels, those young girls wanakuwa kwa hoteli akikusahau vizuri, anakuja karibu. Na kwako umetoka asubuhi umepata terrorist anakuambia, "Yaani wewe mzee mzima unakuja unataka nikuje nikuwekee kwa mdomo?" Nauliza huyo. Na ni food, kusabiwa food, kusabiwa nini? Mali mtu anaambiwa pole pole. Poleni baba. Poleni sana kwa kazi. Hongera sana kwa nywele nzuri sana baba. Hongera. Bibi alikwambia hongera lini mwili? Anamwambia, "Hii nywele unabeba beba hivi siende kinyozi hapa hivi. Uende unyolewe hata kama nitakuja kulipa." Yaani na kuna mwenye akwambia, "Hongera baba. Unaonekana sawa kweli. Naomba unywe kikombe ya maji. Naomba unywe chai." Ndurangu hata ukiwa na milioni namwambia, "Jitolee tena uende ununue nyingine." Lakini ukuta na terrorist anakuambia, "Hii nyumba inataka chakula. Inataka chakula." Za hiyo uko na 2000 kwa mfuko. Unamwambia hii shilingi 100 mjipange wiki mzima. Na nisione mtu ananiuliza. Akiona kwa ule mwanamwambia, "Poleni baba." Anakutoa viatu polepole mzee Lubi anakupuliza mguu anakushika hivi mguu. Anashika hiki kidole ya umba. Unajua mwanaume ukishika hiki kidole ya hapa, wacha mama niwapatie siri ya ukweli. Siri ya serious. Wacha tu hiyo. Umesikia Faith waje kuniangalia hapo kama. Hata wewe glad hata kama bwanako amezeeka. Ako serious. Nakwambia ushike hiki kidole ya hapa hivi. Ushike hivi saa zile anaongea polepole mwambie, "Eh, daddy unajua